Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mtera niweze kueleza machache kwa ajili ya wizara hii ya maji. Mheshimiwa Spika, ni maneno mazuri sana yanazungumzwa na waheshimiwa wabunge tangu jana mpaka asubuhi hii, na wengine wanashauri sasa serikali hii itolewe, iingizwe serikali ambayo hamna kitu wala ofisi haina, halafu ilete maji. Vitu vya ajabu sana. Hata alianzisha benki, Mheshimiwa Spika, alihakikisha jengo zuri, imara, wahudumu wazuri, ili kuweka imani ya watu kuweka hela zao. Lakini hiyo benki nyingine mtu aende akaweke huko, benki ya makuti, ofisi hakuna, matete, haiwezekani. Mimi nadhani hilo alikuwa anajifurahisha, haiwezekani. Sasa baada ya hiyo, kama alivyotoa utangulizi aliozungumza, na mimi naingia kwenye wizara ya maji. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri na naibu wake, wanafanya kazi nzuri. Hata katika umri ulionao engineer, tunakuona namna unavyohangaika kwenye majimbo, na mpaka hadi Mheshimiwa Aweso anazidi kutoka kipala kwa kujitusha ndoo za maji pamoja na katibu mkuu Profesa Kitila Mkumbo. Tunawashukuruni sana. Mheshimiwa Spika, wizara ya maji ni wizara muhimu sana, na kama ikifanikiwa kwa kiasi kikubwa itapunguza bajeti za wizara zingine. Maana wizara hii ni wizara mtambuka, inaweza kusaidia wizara ya afya, inaweza kusaidia hata ongezeko la watu mijini. Hivi Mheshimiwa Spika, kwa sisi wabunge wa vijijini, kwenye vijiji kuwe hakuna maji, hakuna barabara, hakuna afya, watu wataachaje kuja mjini kuzifata huduma hizo? Kwa hiyo wizara hii ikiweza kufanya kazi zake sawa sawa, watu wakapata maji safi na salama, baadhi ya magonjwa kama ya matumbo yanafutika kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa nataka niishauri serikali wakati mwingine ijifunze kupitia vitu vidogo. Mimi nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watu wa WFP chini ya uongozi wa dada Neema Sita kwa kazi nzuri walioifanya kwenye jimbo la Mtera. Na hapa Mheshimiwa Spika, waziri akinisikiliza vizuri anaweza kuona namna ambavyo serikali wakati mwingine inashindwa kusimamia matumizi mazuri tu. Ikisimamia matumizi mazuri, value for money ikazingatiwa, tutapata maji mengi na kwa uhakika. Kwa mfano, watu wa WFP wametupa shilingi milioni 799 kwenye jimbo la Mtera. Katika milioni hizo 799 tumepata matenki makubwa, Mheshimiwa Spika, matenki makubwa ya lita 803, tumepata visima 18, tumepata mashamba eka 300 kwa ajili ya umwagiliaji, tumepata visima 12 vilivyofungwa solar power kwa ajili ya wananchi kupata maji. Hebu angalia matumizi haya ya milioni 800 tu hizi kasoro moja yameweza kuleta vitu hivyo vikubwa ambavyo wananchi leo hii wananufaika. Lakini ukija kwenye serikali hamna kitu. Inatolewa bilioni 1 pale Mpwayungu kwa ajili ya kujenga bwawa la mwagiliaji. Bwawa halijakamilika, hakuna miundombinu na bilioni imeliwa. Kwa hiyo unaweza ukaona matumizi mabaya kwenye miradi ya maji kwa upande wa serikali yanatuletea matatizo makubwa. Hawa wameweza kutoa bilioni 800 zimetengeneza mambo ambayo ni maajabu kabisa. Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu na Naibu Waziri, piteni muone kwa macho namna ambavyo pesa ikisimamiwa hata ikiwa kidogo inaweza kufanya vitu vikubwa. Watu wamepata maji ya kunywa, wamepata irrigation, watu wanamwagilia na maisha yao yako safi. Ukienda kwenye kata ya Fufu, katika vijiji vya Suli, Chiboli na Fufu yenyewe, WFP wametufanyia mambo makubwa kwa pesa kidogo. Lakini ukienda mahali pengi kwenye miradi ya serikali, hela nyingi zimetumika, zaidi ya bilioni 1 imeliwa pale Mpwayungu na maji hakuna. Kwa hiyo nikuombe sana, hebu twende tuangalie wenzetu hawa wamewezaje, wamefanikiwaje, na wamefunga solar system katika visima vyote. Hakuna mwananchi anayehangaika kutafuta bili ya umeme, kutafuta nini, na pampu za kisasa zinazomwagilia mashamba kwa uhakika. Kwa hiyo ningeishauri serikali, hawa vijana tumepata makao makuu ya nchi, haitakuwa na maana kama mkoa wa Dodoma hautakuwa na skimu za umwagiliaji. Vijana wakiweza kumwagilia huko kwenye majimbo ya vijijini, wataleta bidhaa zao hapa mjini, zitakuja kuwanufaisha na wao na watoto wao. Mheshimiwa Spika, wizara ya maji ikijitahidi kusimamia resource kidogo iliyopo, na uhakika inaweza kutosha kutusukuma mbele. Kwa mfano, nimekuja hapa kuomba maji kwa ajili ya vijiji vyangu. kijiji cha Loje hakina maji, kijiji cha Ngahereze hakina maji, kijiji cha Handali hakina maji. Hivi ni vijiji vikubwa mno. Kijiji cha Nini leo hiki na watu wakazi karibu 8,000 lakini hakina maji ya uhakika. Halafu halmashauri baadhi ya visima vya zamani vikiharibika zinashindwa kuvitengeneza. Kwa hiyo utakuta kuna matatizo ya visima vya zamani na kuna matatizo ya visima vipya havipatikani. Nikuombe sana mheshimiwa, utakapokuja hapa kujibu mheshimiwa waziri, utupatie maji katika jimbo la Mtera, mtupatie maji katika kijiji cha Muheme. Taarifa mwenyekiti. Mimi ningeomba kwa leo kwa kweli taarifa ziwe ni za, tuache utani ule make. Simaanishi unatania, natoa kwa wote tu kwamba leo mimi nitaruhusu taarifa, lakini ziwe taarifa kweli. Karibu mheshimiwa. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji, na pia nirejee maneno yako mheshimiwa mwenyekiti uliyosema. Mheshimiwa Spika, ni kweli tuwe na taarifa ambazo ziko sahihi. Nilikuwa nataka kumpa tu taarifa mheshimiwa Lusinde pale kwamba hata ungekuwa na majengo makubwa, magorofa mengi, na ungekuwa na ofisi kubwa, lakini kama huna dhamira ya kweli, leo analalamika kwamba fedha za umma zinalika. Kwa hiyo fedha zinaweza zikalika tu kama anavyolalamika miradi yake ya huko Mtera mheshimiwa mwenyekiti. Kwa hiyo ofisi tunayo, na kama fedha hizo anazungumzia kuhusiana na mambo ya kutunza fedha, tuna uwezo, na ndio maana tuko hapa tunaishauri serikali ili miradi na fedha zote zinazokwenda kwenye miradi ziweze kufanya kazi vizuri mheshimiwa mwenyekiti. Asante. Mheshimiwa alikuwa bado linakuuma, linakukereketa tutamsazili. Mheshimiwa Lusinde, taarifa hiyo bwana. Mimi taarifa yake wala siwezi kuikataa, naipokea. Na naipokea kwa maana ya kwamba akasimamie na pesa alizosema CAG zimeliwa kwenye chama chake, kama anao uwezo huo akasimamie ili ziweze kuleta maendeleo. Mheshimiwa Spika, nilijua tukisikia kelele ujue tayari tiba. Mheshimiwa Spika, kwa hiyo mimi naomba Mheshimiwa Spika, mkoa wa Dodoma ambao hauna mito inayotiririka maji kwa msimu mzima uangaliwe kwa makini, hususan katika uchimbaji wa mabwawa. Sisi maji yetu yanapita tu, mvua ikinyesha yanapita, yanaondoka moja kwa moja. Hatuna mito inayotiririsha maji msimu mzima. Kwa hiyo tungeiomba wizara ili tazame hilo kama eneo mahususi. Tukipata mabwawa ya kutosha, tuna uwezo mkubwa sana wa kuzalisha, tuna uwezo mkubwa sana wa kulima kilimo cha kisasa, tuna uwezo mkubwa sana wa kujisimamia. Tunachotaka serikali mtu angalie, mwe mnafanya research basi, kuna mkoa huu tofauti yake na mkoa huu. Hizi pesa za WFP wameleta hela kidogo, lakini zimefanya mambo makubwa, zimejenga mpaka matanki ya shule za msingi ya maji. Hela kidogo hii. Ndio maana namuomba mheshimiwa waziri na katibu mkuu na naibu waziri watembelee, wakaone si vibaya kuona kwa macho na kuja kusimamia pesa zenu mlizonazo ili ziweze kutusogeza mbele. Lakini hata mabwawa ya zamani yaliochimba hizi za Mwalimu Nyerere, leo hii yapo mengine yameshajifukia. Liko bwawa la Mkulabi hapa Dodoma mjini, liko bwawa la Mloa bwawani pale. Mwalimu alichimba mabwawa makubwa, lakini leo hii hayana maana yote. Kwa hiyo mheshimiwa Spika, nilikuwa naiomba sana atakaposimama mheshimiwa waziri atusaidie sana kupata maji katika vijiji nilivyovitaja vya jimbo la Mtera, lakini kuhakikisha kwamba tunapata kilimo cha umwagiliaji. Na mnatembelea ile, mbona nimewaomba sana kwenda Mpwayungu, kwenda kuona ule mradi ambao serikali imetumbukiza bilioni 1 lakini hamna kitu chochote. Mbona hamuendi? Twendeni mkaone kwa macho ili mfananishe yale yaliyofanyika pale Mpwayungu na ambayo wenzenu wanaweza kufanya. Mheshimiwa Spika, tukifanya namna hiyo tutakuwa tunazuia ulaji, tutakuwa tunazuia wizi na umangemeza, na nina uhakika serikali ya awamu ya 5 itazuia mambo hayo. Ndio maana nawasihi mfike muone ufisadi uliofanyika, mchukue hatua ili wananchi wa kijiji cha Mpwayungu waweze kupata maendeleo kwa kilimo cha umwagiliaji ambacho kilikusudiwa kufanyika eneo lile. Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi, na naipongeza sana serikali kwa kazi nzuri mnayofanya. Wizara hii lazima iwe na kelele kwa sababu maji ni muhimu sana. Tunataka kuwatua ndoo kichwani kina mama, tusiwatue wa mijini tu. Hebu tazameni na majimbo ya vijijini jamani. Vijijini nako kuna kina mama wengi wanaoteseka, wanatoa maji mbali, wanachelewa kufanya kazi zao za kujiletea maendeleo. Mheshimiwa waziri, unafanya ziara mwenyewe unakutana na hiyo hali. Tusaidieni na sisi wabunge wa vijijini. Hawa mjini ambako wana lami, wana hospitali nzuri na nini, wao na wao maji wangesubiri kidogo, geukieni upande mwingine. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.